Majonzi na simanzi tele kutoka hapa studio Mawimbi ya Pasifiki nchini Marekani. Tumepigwa na butwaa sana na kushtushwa kupokea habari za kifo cha msanii maarufu sana aliyesifika sana ulimwengu mzima, ndugu Albert Gacheru. Ndugu Albert Gacheru aliaga dunia huko hospitali ya Kenyatta nchini Kenya alipokuwa akipokea matibabu kutokana na homa ya mapafu, yani pneumonia. Ndugu Albert Gacheru alikuwa mwanamuziki aliyesifika sana, na mbali na kuwa alisifika sana katika uimbaji wake wa nyimbo, vile vile alipigania sana haki za waimbaji na haki miliki za nyimbo. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha wanamuziki MCSK wakati fulani huko nchini Kenya. Wengi wetu tutamkumbuka sana kwa vibao vyake maarufu sana kama vile wimbo mwendo wako wa Mariro, na pia kibao chake kingine kilichovuma sana cha Mumunya. Safari yake ya uimbaji, ndugu Albert Gacheru, hasa ilianza mnamo mwaka 1990, ambapo kwanza kabisa aliimba wimbo uliokashifu tabia ya baadhi ya wanadamu, kwamba wao hupenda sana kumsifu mtu akiwa amekufa, lakini akiwa yuko hai hakuna anayesema lolote kuhusu uzuri wa mtu huyo. Basi tabia ile ilikashifiwa sana katika wimbo huo wake wa kwanza. Baadaye aliendelea na nyimbo zake hizo, na hadi kifo chake aliweza kuimba nyimbo takriban 188. Mbali na kuwa mwanamuziki wa benga, mwanamuziki huyu vile vile aliwakuza wengi sana, hasa wasanii wa nyimbo za injili. Baadhi ya watu ambao waliwakuza katika nyimbo zao ni watu kama vile Sherry Martins, na pia vile vile, bali na Sherry Martin, Mary Wamboi, na pia vile vile mtu kama Queen Jen, na pia John the Matthew, ambao hawa wote wawili ni marehemu kwa sasa. Japo ametuacha Albert Gacheru, nyimbo zake bado zinavuma na zitaendelea kukumbukwa na wengi kote ulimwenguni. Kwa niaba ya familia, sisi hapa wote studio, watangazaji wote, tukishirikiana na CEO wetu Kiarie Prestige, tunawaambia wote mliopatwa na msiba huu makiwa, na Mwenyezi Mungu amgofirie dhambi zake ndugu yetu Albert Gacheru, na ailaze roho yake mahali pema peponi pa watu wema. Kutoka hapa studio, tena basi tunawaambia poleni sana kwa msiba huu, na Mungu aiweke roho yake hiyo mahali pema peponi. Ni mimi wenu mtangazaji Emmanuel Nyundo kutoka Mawimbi ya Pasifiki Radio na Runinga nchini Marekani. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment.